I think Muungano is a big movement, is the only movement that will bring change to the society and see the impact on the ground. And through joining of hands, through the academia, the government, the community, the young, the older, we see this future of changing the informal settlements and attaining the required goal of the city or the settlement that we all will have to be happy to live in. Kwa wana federation wote wale ni kujumuika pamoja, kushikana mikono na kuona vile familia ya Muungano, familia ya SDI itafikiana kuona vile tumebadilisha miji zetu, mazingira zetu na maisha zetu kwa kizazi kijazo. Kwa Muungano lazima tukumbuke wanzilishi na wenye hii ndoto kuu ya kuleta wanajamii pamoja, kupigania na kuona wanajamii wame wale ambaye hawajafanikiwa kukaa kwa maisha na mazingira yale yanastahili kwa kibinadamu, kuwaleta pamoja na kuona ndoto zao zimeafikia.